something is about to break. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Kaimonene na mwene hinya da degerera geteine yaku nguwe mwetwa wa goro yaku direhede ngoima loru inero aku heanga hinya yomba gereria ohe pagerie Tidena kana magerio irenge toma kaito tigane agarinya nyoba gerenya ohe pagerie nomoido haku todo tidena kana magerio Nataka kila mtu aliye hapa mbele. Nataka kila mtu aliye hapa mbele uende kwa maombi. Ingia ndani ya maombi uambie Mungu ninakataa sasa roho ya kuchukiwa, roho ya watu kutonipenda, roho ya watu kutovutiwa na mimi. Nikienda kutafuta kazi, nikianza biashara, nikianza jambo, hakuna jambo linafaulu, na wengine mimi hufanya na mikono yangu. Ninataka tuanze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. I want us to invite the presence of the Holy Spirit. Ndio aje avunje vunje nila na makosa. Leo Mtakatifu wako hapa. Kuna watu wanaenda kuvunjikiwa na nila zao katika maisha yao. Kuna minyororo inaenda kukatika sasa. Minyororo ya kukataliwa, minyororo ya kutofauru inaenda kukatika sasa katika jina la Yesu. Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu wewe ndio hufungua watu. Roho Mtakatifu wewe ndio hufungua watu. Anza kufungua watu wako sasa. Anza kufungua watu wako sasa. Anza kufungua watu wako sasa. Deliver them. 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 Holy Spirit, deliver them. Holy Spirit, deliver them. Deliver them. From the shackles of rejection, from the shackles of pain, from the shackles of pain, from the shackles of pain. Betrayal shackles. Minyororo ianze kukatika sasa. Minyororo ya kuchukiwa, minyororo ya kutovutia wengine, minyororo ya kutovutia pesa, minyororo ya kutovutia watu. The barriers of destiny, the blocks of destiny, the blocks of destiny, the blocks of destiny. Anza kuvunjika sasa. Anza kuvunjika sasa. Anza kuvunjika sasa. The blocks of destiny, the blocks of destiny. Kilichowafunga kama kimeingia ndani ya mwili wao, kianze kutoka sasa. Kama kiko ndani ya mwili, kianze kuvunjika. Kianze kuvunjika, kianze kuvunjika, kianze kuvunjika, kianze kuvunjika. Toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Kitoke ndani yake, toka ndani yao, toka ndani yake katika jina la Yesu. Mapepo ya kuchukiwa, mapepo ya rejection, mapepo ya kutofaulu, yaanze kutoka ndani yao, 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 yaanze kutoka. Every power of evil, every power of darkness that is operating in them, that is operating in them, die now. Die now, die now, die now, die now.
ninasema wafunguliwe, ninasema wafunguliwe, ninasema wafunguliwe. Wacha isikie moto wa Roho Mtakatifu. Chochote kinazuia, chochote kinazuia kufaulu kwao, kufaulu kwao, anza kutoka, anza kutoka ndani yao. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, deliver your people, deliver your people, deliver your people. Kama ni mapepo ya kurushiwa, kama ni mapepo ya kurushiwa, yaanze kutoka. Kama ni mapepo ya kurushiwa ili usifaulu, walioendewa uganga itoke, walioendewa kwa waganga itoke katika jina la Yesu, itoke sasa katika jina la Yesu. Every evil spirit, every evil spirit, every evil spirit, mapepo yote ya kuzimu, ya majini, ya inchi kavu, ya toke, ya toke, ya toke. Leta hapa, leta huyo hapa, leta huyo hapa, leta huyo hapa. Where is Pastor Ngena? Pastor Ngena kuja hapa, Pastor Ngena kuja hapa. Hapa kuna mtu anakombolewa, hapa kuna mtu anakombolewa, hapa kuna mtu anakombolewa, hapa kuna mtu anakombolewa, hapa kuna mtu anaachiliwa. Where is Pastor Ngena? Hapa kuna mtu anakombolewa, waka yeye hapa. Hapa kuna mtu anakombolewa, hapa kuna mtu anakombolewa, weka yeye kwa madhabahu aachiliwe. Wacha akombolewe, wacha akombolewe, wacha akombolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Weka yeye hapo, weka yeye hapo, weka yeye hapo, weka yeye hapo, weka yeye hapo. Wacha akombolewe katika jina la Yesu. Jesus, wacha asikie moto ya madhabahu, wacha asikie moto ya madhabahu katika jina la Yesu. Okota huyu, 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 weka hapo kwa madhabahu hapo juu, weka yeye pale kwa madhabahu. Hakuna kuguza mtu, hakuna kuguza mtu. Wacha zipotee peke yake, wacha zipotee peke yake, wacha zipotee peke yake. Watu wa Mungu wakombolewe, watu wa Mungu wakombolewe, watu wa Mungu wakombolewe. Omba na mafuta, omba, chukua mafuta Pastor Ngena, chukua mafuta, ombea huyo. Leo watu wanakombolewa hapa, leo watu wanakombolewa hapa, leo watu wanakombolewa hapa. Hakuna ataenda nyumbani kama amefungwa tena, hakuna anaenda nyumbani kama amefungwa tena. Watu wakombolewe. Roho Mtakatifu ako hapa, Roho Mtakatifu ako hapa. Ombea huyu, nani ataombea huyu? Nani koi kuja ni muombea huyu? Kuja muombea huyu, watu wanakombolewa. Ombea huyu, ombeeni huyu. Kuja, kuja hapa, ombea huyu, ombea huyo, ombea huyo. Wacha watu wakombolewe. Roho Mtakatifu yupo hapa, Roho Mtakatifu yupo hapa, Roho Mtakatifu yupo hapa, Roho Mtakatifu yupo hapa, Roho Mtakatifu yupo hapa. Leta huyo, leta huyo, leta huyo. Badisha yeye hapa. Wacha asikie moto wa madhabahu. Leo kuna watu hawataenda nyumbani kama wamefungwa na shetani. Hakuna ataenda nyumbani kama hajakombolewa. Hakuna ataenda nyumbani kama hajakombolewa. Roho Mtakatifu wa Mungu, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Roho Mtakatifu tunakualika ufanye kazi. Roho Mtakatifu tunakualika ukomboe hawa. Kuna wale wamepitia uchungu, kuna wale wamepitia mateso, kuna wale wamelia sana, wakombolewe. Deliver them in the name of Jesus. Deliver them, deliver them, deliver them, wakombolewe. Wacha wakombolewe, wacha wakombolewe, wacha wakombolewe.
hakuna kuchukiwa tena, hakuna kutofaulu tena, hakuna kutofaulu tena. Your hands shall be delivered. Your hands shall be delivered. Inua mikono yako hivi, sema mikono yangu inaenda kukombolewa. Chochote nifanyacho nitaanza kufaulu. Inua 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 mikono. Kuna watu watasikia mikono yao ikikombolewa. Kuna watu watasikia mikono yao ikikombolewa. Kuna watu waliekewa vitu kwa mikono. Hiyo mikono inapojaribu jambo huwa haifaulu. Mikono hii ikombolewe. Mikono hii ikombolewe. Mikono hii ikombolewe. Kuanzia leo utakachofanya kitafaulu. Utakachouza kitafaulu. Biashara yako itafaulu. Kushamba yako itafaulu. Chochote hapa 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 hapa. Hapa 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 hapa. Hapa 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 hapa. Hapa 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 hapa. Kuna watu mikono yao inakombolewa. Kuna watu mikono yao inakombolewa. Unashika pesa na hazifanyi kitu. Unapata ule pale, ule pale. Hapo kuna mtu anakombolewa hapo. Hapa kuna mtu anakombolewa hapa. Mikono yako itaanza kufaulu. Mikono yako itaanza kufaulu. Mikono yako itaanza kufaulu. Mikono hii itaanza kufaulu. Mikono hii itaanza kufaulu. Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapa. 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 Wakombolewe. Wakombolewe. Deliverance. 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 Wakombolewe. Hapa kuna mwanaume anakombolewa hapa. Hapa. Hapo kuna mwanaume anakombolewa hapa. Hapo kuna huyo mzee huyo anakombolewa huyo. Angalia vile Mungu anafanya leo. Angalia vile Mungu anafanya leo. Angalia vile Mungu anafanya. Roho Mtakatifu wa Mungu. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that I stand on my mind. All my fears and troubles are to you, my let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take in every situation that I stand on my mind. All my fears and trials are to you, my inua mikono sema Jesus. Jesus. Say Jesus. Jesus. Sema Jesus. Holy Spirit, Spirit, Holy Spirit, Spirit, Holy Spirit, Spirit. Sing to the Father. That I
stand on my mind, on my face and trial and to you my Lord. Listen to this. Wakati Roho Mtakatifu amekuja kwa njia hii, wakati Roho Mtakatifu amekuja kwa njia hii, jiachilie moyo wako akusaidie. Don't harden yourself to the Holy Spirit. This is your time of deliverance. Leo Roho Mtakatifu anataka kukufungua. Kuna mtu hapa akipata pesa hata hajui nani anafurisha pesa kutoka kwa mikono yake. Kuna watu wengine hapa ombi la moyo wake ni Mungu amsaidie kwa sababu ya familia yao. Kwa mtu wiha ada idite gai muno ni todo wa musi wao. Jehovah is turning out things. Leo kuna watu wanaenda na total deliverance hapa. Hapa kuna watu leo wakitoka hapa ni kwenda kubadilisha. Kuna watu wakitoka hapa ni kwenda kubadilika. Kuna mtu leo akitoka hapa ni kwenda kufauru. Wengine walishikiwa kufauru kwao. Wengine walishikiwa kufauru kwao. Majina yao yakatajwa mahali pasipofaa. Leo kuna ukombozi. Today is your day of deliverance. Because of this fire on this altar. Because of this fire on this altar. Something is happening. Hapo, angalia huyo. Hapo. Huyo anakombolewa. Mtu moja kimbia hapo. Intercessors, kimbia hapo. Leo kuna watu wanakombolewa. Mikono yako inatiwa ujasiri tena. Mikono yako inaenda kupata Mungu tena. Kuna mawazo yanaenda kufunguka. New ideas are coming. Ah, the spirit of rejection inaenda kuondoka. Kuchukiwa bila makosa, kuchukiwa bure kunaenda kuondoka. Kama vile Mungu aliinua Yusufu, hapa kuna watu wanainuliwa. Kama vile Mungu aliinua Yusufu, hapa kuna watu wanaenda kubadilishiwa maisha. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Watu wanakombolewa hapa leo. Mungu, Roho wa Mungu anasaidia. Roho wa Mungu anasaidia. Roho wa Mungu anasaidia. Roho wa Mungu anasaidia. Shika huyo, shika huyo. Anza kumuombea. Ukiona mtu anakombolewa mahali huko, anza kumuombea. Become an intercessor. Wacha nguvu za Mungu zifanye kazi. Ukiona mtu mahali huko ameanza kutembelewa, anza kumuombea. Become an intercessor. Become an intercessor. Leo Mungu anataka watu wakombolewe. Leo Mungu anataka watu waondolewe katika shida. Leo Mungu anataka watu watolewe katika machozi. Hakuna kulia tena. Hakuna machozi tena. Haiwale ame moyo ikenerio le igoro roho agegukaira ni undu wa vida iware ame muoyo ikenerio le igoro roho agegukaira ni undu. Oh.